Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa kuwa huu ndio mkutano wangu wa kwanza, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe na kushukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa heshima kubwa mlionipa kwa kurudisha jina langu kama mgombea wa nafasi ya CCM mkoa wa Mwanza. Lakini naomba niwashukuru sana wana CCM, hususani wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, kwa kunichagua kwa kura nyingi za kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikukaribishe sana Mwanza. Mwanza tuko kama ulivyopata taarifa, tuko salama. Sisi chama na serikali tunafanya kwa pamoja, mambo yote yako sawa sawa. Lakini naomba nikupongeze sana kwa shughuli hii ya leo. Ni shughuli muhimu sana, wote tumejionea. Sasa uvuvi unaenda kubadilika na unaenda kuwa kwa kisasa na kuleta manufaa makubwa kwa uvuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikuhakikishie, wengi walikuwa wakisema kanda ya Ziwa haiko vizuri. Naomba nikuhakikishie sasa hivi kanda ya Ziwa tuko kitu kimoja. Tumeamua kwa pamoja wenye viti wote wa kanda ya Ziwa. Ndio maana wote nilipowaalika juzi kwamba wahudhurie hapa, wote walifurahia na wote wamehudhuria. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie sasa hivi sisi kanda ya Ziwa tunaongea lugha moja. Jambo lililoko Mara ndio jambo litakuwa Mwanza. Jambo lililoko Kagera wote tutalifanya kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kanda ya Ziwa, kama ulikuwa unasikia kwamba haiko sawa, sasa sisi wote ni kitu kimoja. Jana tumekaa pamoja, tumeongea vizuri, na naomba nikuhakikishie kwamba na leo pia bado tutaendelea, tutakuwa pamoja. Nikuombe tu sasa ulizie muungano wetu huo, nao utambue, ikiwezekana ubariki sasa, ili tujue sasa mwenyekiti wetu naye tuko pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wanasema sasa, wao wanasema mimi huwa sio mzungumzaji sana, lakini mimi mara nyingi huwa ni mtu wa kufanya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana na nikukaribisha sana Mwanza. Mwanza tuko salama, na asante sana kwa nafasi hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi!